tarehe 14 mwezi huu. Wakubwa kwa wadogo walishika tariki kuelekea katika mataba ya kitaifa katika mtaa wa Buruburu. Miadi ikiwa kuhudhuria tamasha ya Kiswahili. Mwenye makosa amejulikana. Aliyesimama na haki siku yake imefika. Maigizo jukwani na mashairi ni baadhi ya viungo vilivyokoleza tamasha na kudhihirisha hali halisi nchini Kenya, huko mbiu ya amani ikipigwa. Kwanza umesikia manifesto yake wewe. Ametaja kila kitu nilichotarajia. Hii mwana maisha mtoto hii. Angalia. Nyamasa. Nani mwenye hii nyumba? Mimi ndo basenga hapa. Na mmetufana na wachuja, unasikia? Mchezo huu wa maigizo jukwani unaelezea hali halisi katika idara ya mahakama, sekta ya elimu na juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili. Majuto ni mjukuu. Kuja baadaye. Wazungumzaji wa Kiswahili walikosolewa kuhusu misamiati sahihi inayofaa kutumiwa katika Kiswahili sanifu. Sani zenu watangazaji, nyinyi ni kioo cha jamii, na haswa hawa watoto, neno likishakuwa linasema redioni ama kwenye TV ulitukua nzima kabisa, hata kama ni bovu. Tia chai kikombeni, inkuwa matusi, weka chai kwa kikombe. Si Kiswahili hicho. Niwekea chai kwa kikombe. Sasa wekea chai kwa kikombe. Nitilia chai kikombeni. Profesa Ken Walbora, Daktari Hamisi Babusa, mtangazaji Swale Mdoe na Pauline Kea ni miongoni mwandishi maarufu waliohudhuria kongamano hili, kila mmoja akipiga mbiu kuhusu nafasi ya Kiswahili nchini Kenya. Kiswahili kinakuwa ni lugha ya taifa. Hilo ni la kwanza. Kiingereza si lugha ya taifa. Pili, Kiswahili ndio lugha ya kwanza rasmi sambamba na Kiingereza. Kwa hiyo Kiswahili na Kiingereza zote mbili ni lugha rasmi, lakini Kiswahili kwanza. Kwa hiyo hadhi ya Kiswahili ni kubwa. Taifa linapoyumbishwa na mawimbi ya siasa, wasomi hawa wanatoa ushauri kwa wanasiasa na wananchi kuhusu umuhimu wa kudumisha amani. Nafikiri vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana, kwa sababu tukikumbuka machafuko yaliyotokea Rwanda mwaka wa 94 yalisababishwa na vyombo vya habari. Tunakumbuka humu nchini wakati wa machafuko yaliyopeleka baadhi ya wanasiasa na waandishi wa habari wakapelekwa ICC. Ilikuwa ni kutokana na vyombo vya habari kwamba vimeweza kuchochea hisia kali, zimeweza kuchochea watu. Mimi ningependa maombi yangu ni kuwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wakutane, wakae chini, wajue kwamba Kenya ni kubwa kushinda wao wawili, na wao ni mawingu tu ya kupita. Unajua wataacha Kenya na Kenya iendelee. Kwa hivyo wafikirie kama wao ni viongozi ambao wameweka wananchi wote kwenye mioyo yao, wanapaswa wakae chini, wasijifikirie wao. Kiswahili ni urithi na amali pekee tulioachiwa na Mungu, na ndio lugha inaweza kuunganisha Wakenya wote. Okello Dennis Kevin, Buruburu, Maktaba ya Kitaifa, Nairobi.